I don't have something different. Like, I feel like, no. When in Tumanyayani, you don't care, you say the facts how the things they are. Okay? Mm. And that's what I like. That's what the people I follow to, because, yeah, that's it. Ujanijibu. Kuna mtu anasema I need therapy. No, I don't need you. I don't think you need therapy. I think you need more confidence around people than Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. The way you react to hizo mawazo zao, then you will just meet somebody around you. You do not have to go to Spain to meet a woman. No, ni long distance ama. I'm not, mimi siendi kutafuta, you know, mimi naenda kutembea tu, siendi kutafuta mabibi. And the world is just the same. Hakuna kuzuri. Yeah. That's true, yeah. Yeah, hakuna kuzuri. Everywhere is the same. Anyway, inafani ku uniongelesha tu sometimes even like a consultant if tu ndio ni you know niendelee ku reduce hizo hizo my feelings. Aha, unasoma comments? I don't usually. Where we here live? It's not all the time, but because mimi najua namkanga 5 in the morning na rudi kitu kama at 9-8, so usually na ningia tu kama weekends once a while, but and among all these young beautiful women on TikTok, why did you choose on me to come to your birthday? You know, sometimes unajua vitu zingine, by the way, unaongeanga ukweli. Unaongea kama mchezo, but you talk the facts. Like sometimes tunaongeanga zinakuanga zinanifanya paka nasema unaongeanga story, but that story nakuanga tu, yani inatouch mse, like ile kama ulikuwa unafanya kitu kibaya, ulikuwa unafanya kitu mzuri, like now ulikuwa unaongea jana mambo ya politics, usually unaongelea kwa kitu ukweli. The other day ulikuwa unaongea juu ya the airport of Kenya, sometimes ulikuwa na, so yani unaongea the real facts. Mm-hmm. So mimi na kufuata like my like a friend, like, and then you are you know, you have a lot of followers too, you influence a lot of people, and what is it, you know, this is the kind of things makes me feel like I na follow too, unajua. Mm-hmm. So I don't have something different. Like, I feel like, no. When in Tumanyayani, you don't care, you say the facts how the things they are. Okay? Mm-hmm. And that's what I like. That's what the people I follow to, because, yeah, that's it. Ujanijibu. Kuna mtu anasema I need therapy. No, I don't need you. I don't think you need therapy. I think you need more confidence around people. Then you will just be okay. Unajua sometimes ile kukaa peke yako, unaenda kwa kazi, you alone, you stay alone. You know, sometimes people, they think, wale wenye wako maybe Kenya, wanafikiria sisi tuko hapa nje, tunaji enjoy, tuko na bro, fun and everything. No. The isolation inakuwa affect. Tuko, yani, I'm always alone, most of the time I'm alone. Okay? Okay. And yeah. If, kama nimeamuka asubuhi, at 5, by 6 naanza kazi, niende, niinge, mbaka yani hiyo gari, unapata hiyo gari, ile kiti unakaa ndio kimezeeka, gari place nyingine nakaa mpya. Because nobody usually mwenye mnakaa naye kwa hiyo gari, unaona? So yeah. Sometimes you feel like you're so yeah. Tired, but people, they feel like sisi hapa tuna enjoy, tunaenda kazi, tunakuja, tunaenda no, we really work hard, like we really work very very hard, but the thing is they don't understand
wangekuwa wanaelewa venye tunafanya kazi na venye tunaishi huku, wao wako vizuri venye wako Kenya, by the way. Nyinyi mko Kenya, mko vizuri. Your free time to do anything, to go out, to enjoy your life. But sisi tu venye tuko hapa hivi, we just think about money, about work. That is it. Most of the thing tunawekwa mind zetu tu ni kazi na pesa. Okay? So ukienda okay, like example, sasa niseme nikienda kwa kazi mimi nikiamka asubuhi, I just want to make sure kama nime make kitu kama 50,000 at least a day. That's my target. Unaona? So nikika kitu kama hiyo kwa mind yangu, I just have gone. So nikikuja home nimechoka, nimepika, and then nipike kitu fulani nikule, nilale, niamka asubuhi. That at a TV, but I never open this TV even once. Yani hata sijai kufungua hii TV. Kwa nini? Because I don't have time. I don't have time. So yani sidhani kama niko na time ya kuwatch TV. I feel like hiyo time ya kuwatch TV, maybe I just want to check my phone 2-3 and then I sleep. And hivyo hivyo. So I came to realize, so sometimes ninalipia hii Netflix paka naichuliza, kwani nakata pesa na sijai watch hata even one movie kwa hii TV. So even though time zinaendanga, so it is, that's how it is. What I think is you need to socialize more. Hata hapa kwa TikTok you can socialize more if you want. You know that, most that, of people living abroad wanaletanga mashida zao kwa hii platform. That is why. So I'm just, I think, trying. This is a good place for you. Ndio kwa sababu I'm just trying to be more kuongea na nyinyi hivi. Sometimes kuongea na you feel like uko tu sawa, you know? Yeah, very important. Ama ukipata mtu unamuongelesha. So sometimes ndio napata na napigia mamangu simu. Na sahi vile umekuja hapa kwangu, most of people are going to want to associate with you, and mostly it is going to be people who don't like Nyako. You might never come back here again because they have seen your face. They are going to come to your inbox, wachana na huyo mwanamke, blah blah blah, usiwahi kumgift tena. If it happens that way, I'm gonna wish you well. I can't just know well. What you want on this platform. Me, you will be always my friend, you will be always my fan. You make me laugh sometimes, you make me happy sometimes. When you have like stops, I just have to watch it. I have to gift you, I have to do, you know, always niambia somebody is not your friend, so you want me the same thing as kwa rafiki yangu. That's nonsense. Will come to your inbox, because you know what, anybody niki move too close na mtu hivi, that person the next day is a no more Nyako friend. Watu wameingia huko, watu waka, it's going to happen to you. I just want to let you know that it's going to happen to you, and if any case you decide to walk away, just know your place on this social media, what you want. Sawa. There are people who come here, I'm friendly to them. Kesho unapanda mtu amekutukana, unajiuliza huyu nilimfanyia nini? Tulikosania wapi? Eh? Usually kuna watu wako hapa tu, yani kukasirikia tu with no reason, you know? Mtu anakuamkia tu na hasira zake tu hapo. I don't really care about people, what they say and what they do. And okay. Achana na hii mipo nyotaingia sahi. I have a lot of hiyo watu hapo. Kwanza watu wakiona umepeana gifts. I was hapa kwa live yako jana. Mm-hmm. You don't know how many, like 400, 500 they followed me yesterday. Mm-hmm. And then I've seen the request. You know, nikasema sasa najua kila mtu anakuja na shida zake. You know, I know. Kila nakuambia si unisaidie, sijui nini. Yeah. I have 6 kids I pay for the school fees. 6 kids wenye nasaidia au wanatosha kwanza nimalizane na hao hivi alafu ndo nianze watu wengine. Because we are not, you know, people they think it's not easy to do some things, you know. See at tukona. Nani yanga vile ulini gift ukapata?
I just went to switch off the phone and try to see the inbox. I see the requests, they are like 200 and I was like, nafaa kulala, siwezi check hizi vitu zote. So we know this is how people they. But if I pump up somebody, ni click, ni accept, ni muongeleshe, kwanza mimi naangalia, naona huyu, 2 followers, mm-mm, 3. But I cannot check all the people. Sometimes, you know, unafuata ule mtu mwenye, at least, mwenye, ule mwenye taza kusaidia na wewe. Asa, mimi nakufuata kwa sababu, exactly. You influence me, yes. You yes. Just talk something which makes sense on me, yes. So that's why I'm following you. So ni kufuate, sijui wewe unafanya vitu vingine. Kuna mtu anakuambia, can I talk to you? I have something to tell you. Sasa, ukienda kuangalia even the picture, the photos, si mtu mwenye tunaweza ingiana naye. Unajua, sometimes you look somebody who can help you in a different way or another. You know, it's not, si kwa ubaya, unaona. Wewe umeiona politician anakiamka asubuhi anaenda kwa mama mboga kila siku asubuhi kwenda kumuongelesha, kukaa huko ku spend the whole day huko kumuongelesha, ama kumpea namba ya simu because watasumbuana the whole day. So you usually look for somebody who can mwenye mnaweza elewana, sometimes mna relate, yeah. On the same level, yes, sometimes, yeah. Inasaidia, that is true. No, he's not judgmental. No, I'm not. I don't charge anybody because kama ningekuwa, he's giving you a reason why he gifts me. He gifts me because he can get something from me. Hizo mawaida, hizo ma story, hizo vichekesho. Yeah, not even that. Not even that. I got a lot of gifts from you yesterday. So you see? Mm-hmm. Yeah. So and then what we ingina when you wanna kwanga TikTok sometimes, which it makes me, I don't want to come here online all the time. Some people they just want me to come here ni wa gift kila siku, leo ni amuka asubuhi ni wa gift, kesho ni amuka asubuhi ni wa gift. Paka nawaambia simulete hiyo namba ya pesa, mniambie nitumie pesa at once nimalizane. Instead you, today you want gift, tomorrow ukiangalia watu wako nao ni watu wawili watatu. Wanya, so wana, people come into your inbox, you gift them. Si ndio mtu anakuambia aki si ukuje kwa live yangu to even 1 minute. So what do you want exactly? You want like a gift. No, sawa tu. No. So why do you want me in your live? Haujanijibu bado. I just told you. You know you are like a, what can I say it? You know unani making vitu mingi zenye zinafanyanga. I want to watch what you are saying. I inspire you. The other way. And then, let's say, sijui nitaekaji kitu, but I don't know. Wacha tu nifikirie vizuri wenye nitaweza iweka alafu nitakwambia. There is a main thing which makes me to follow some people specific. Like this person, ni mtu mwenye. Okay, wewe uwezi nisumbua. Always nipigia simu niambie at fitness Justin, can you just help me 5,000 1,000, can you just, you know, this is the problem to unajua si lazima. You mean I niko na class? You have a class. and that class I don't feel like that you can just give me a, kama nitaweza ku gift leo ama kuna match nimekuja leo, you can't feel like uniambie just no, you feel like you appreciate like, oh, umeni said kama gentleman ulini said dia, and it's, that's like true. that's true. And then leo ukuja hapo niambie, oh Justin, unaanza kunitafuta, why is Justin anafaa kuja hapa nisaidie? So I'm not here to make money to Justin. Umaliza hivi, mimi sina njaa. In short words, they say. So sometimes TikTok, watu wengine wakoko wanatafuta do like in a bad way. Okay, si kwa ubaya kusema, lakini usi unafuata mtu like nikuwe kwa live yako, like
Acha, mimi sitaki kuja kwa live yako like today, to be honest. Like, this is my first time to stay longer like with you like this, because some people wana mtu anakutumia anakuambia niko na mchango, anakuambia niko na mgonjwa. Okay, kuna wengine it's really, it's okay. We have a group actually. We have a group of like 10 people wa TikTok. They are very close. We just tunasaidianga watu wawili watatu wenye tunawezana. Hiyo ni sawa. But mtu asikuje tu leo kuambia shida, kesho kutwa. So you feel like, why don't you just tell me, Justin, ukipata mshahara, just give me 10%. Hapo itakuwa vizuri. Umesikia? Instead of, because nyinyi unajua wajuangi venye tunafanyanga kazi. Kazi ni ngumu. Nyinyi akitupi, I'm not just saying it. Kazi ni ngumu. For the first time nimepata mtu anajua niko classy. I just don't inbox anybody. I don't. For the first time. Thank you so much for recognizing that fitness. I'm very classy and I am very, very principled. I just don't. Thank you for recognizing that. No worries. That is what we need. That's the people I need to connect with. You know? Meskia. I want to watu nafaku connect. Kwa sababu, it's okay. Sijasema ati kila mtu ni mbaya, like, kama aluna sigi. What do you think about this phrase that people have labeled me ati mimi ni mwizi? What do you think about that phrase? Okay, like what? Unaibia nani? Unaiba? I usually see you sitting here all the time. Unaenda kuiba wapi? Ati naibia watu online. Sasa hiyo ni kitu utaweza hata explainia kwa mtu, like, unaibia mtu aje? Okay, kama unasikia, if you feel like mtu anakuibia, you don't have to come to somebody's life. Just walk away. I used to have a program ya kufeed street kids. I stopped it. So through that, people labeled me, mimi ni mwizi. Unajua kitu ulikuwa unafanya, ulikuwa unachanga pesa, and then actually it's not even you are collecting that money. I remember. It's somebody, somewhere who's getting that money, and then kuna watu, all the videos, all things they were just showing here. What's happening? So mtu mwenye anakuibia hizi, you know, kama ulikuwa unaibia wasi tu mtu, you just tell the people to send money direct to you, you do it. But wewe ulikuwa na team ni kwa na deal na hii, so you just ask how much is it, what do you want us to do, and that, and it was a very something, was very good actually. Hiyo ndio kitu kwanza ilikuwa inafanya nilikuwa nakufuatilia sana. So hebu kisema unaibia, okay, so uko hapo na watu nasaidia wako Kenya. So how do you just steal somebody's money? Now, do you see those videos zenye ulikuwa unafanya, walikuwa wanaziona hapa hivi? Okay, wanakuonanga huko Kenya ukifanya hivyo. You send a group of the people. Hao watu, I don't know. You know, Kenyan actually, this is sometimes I don't understand. Tukutafauti sana. Alafu unapata wengine wako na, yani uko na wivu yenye hata yesi kusaidia in something which is not even like, hata ukiongea isn't affect. You know? Instead ukuche upene your ideas, your thoughts, like tukifanya hivi, nyako si ungefanya hivi, ungeongeza tu hii, tufanya hivi na hivi. No, what hata hiyo, if you are of the opinion that this person is stealing, you can also try to do the same thing and try to steal from it. Because this is an open platform where kila mtu anakuja na idea yake, vile atajiendelesha, vile atapata lion yake, vile atafanya nini. So, ukiona enyewe, hii idea, unaweza iba pia wewe. You start the same thing. Yep. Then, kuchukua mkono yako unanyonga mtu for no reason. It is very sad, but anyway, it is what it is. So imagine hawa watu wenye wanalia wenye waliku, the first time wenye uliwasaidia. Yeah, the people suffering is not me. The people suffering are on the streets. Yes, you see. And I feel very sorry for them. I feel very sorry for them. I just can't let somebody sit on my name and abuse me left, right, center
because I'm feeding somebody. I'd rather just put away your feeding program and I'm good. Misiezi lalanza. Ndio nakwambia, you see like hapa hivi nikiona kuna groups unapata the Filipinos, the Indians, there are some Arab countries. They have a groups of people doing some stuff, they do this. Mtu akipata shida, they have a group of doing something. But mimi sijaiona wa Kenya huku. Sometimes ukiambia mtu hivi, I don't know wenye wanafikirianga, they don't want to do anything with Kenyans. Unaona? Because we are very toxic. We are very toxic. Mjaribu kumuongelesha. Sometimes yani wa Kenya sisi tutakuaje? Yani we are very toxic. And then the another problem we have, there is this group of women who came abroad and they did not expect what they are going through. So hiyo depression yote wanaleta hapa. Yeah. Wanakuletea depression yote wanaimwaga hapa online. And then hizo vitu unafikirianga tu ukienda majuu. Ukiona mtu mwingine anaishi vizuri uko okay, unasema eh, nyako si yako vizuri. He is just in a life and do something. Eh, hata mimi naenda kwenda Germany. I want to go to Germany. So ukienda huko you menda go in a different way. Umeenda kufanya kazi maybe kwa super. So you don't have time to go to TikTok. Wewe ni mtu mwenye umechipanga, you know your things, how you do this, you know. Alafu sasa ukifika unaanza kusema oh sijui. No. Don't wacha kufananisha mtu. Fitness. Were you there when I lost my job? No, I wasn't. Yeah, I lost my job because of TikTok. Initially, I started TikTok just for fun. To show people Germany, how we go to work, things like that. Kumbe, in the process, people were taking my data and keeping it. Anything I was showing them, they were recording it and keeping it. They were recording it and keeping it. Then, Gafla Binvu, the videos were sent to my company. I was working with Americans. And within 24 hours, I was working with the American army, very strict. And the things I did was out of the rules of the company. Exactly. So within 24 hours, I lost my job. The Kenyans made sure that I am jobless. And you know what? I'm a single mother of 3 kids. I pay my own rent, I pay my own shit, I pay my own bills. They made sure that they brought me to my knees. And I was crying and they said, bado haujalia. Ndio utalia. Those are Kenyans whom I was entertaining for free online. But you know what? Mungu ni mwema all the time. The day I lost my job is the day Mungu alisema sitawahi lala njaa na sitawahi teseka. Since I lost my job last year in April, to date, I live better than when I was waking up in the morning to go to work. Yani, I was struggling. Before I lost my job, I was struggling. And when I lost my job, I stopped struggling. Now I'm at peace. I eat well. I sleep well. I have a lot of time for myself. I'm doing great. This app is very dangerous. So, usiongee juu yako sana kwa hii platform. Don't give people avenues to spoil you wherever you are. Sahi image yako iko hapa nje. You don't know who is gonna come after you. I know. Ongea kidogo sana, don't give so much information about you. Na wacha nikwambie, Mkenya ni moto ya kuotea mbali. And the last thing, especially when you are doing better than them. Exactly. Run and don't look back. Hii ni warning ninakupatia. Na usirudi hapa ukilia, umepoteza kazi, umepoteza hii. Because it is possible. Mimi
Okay, hapo ni ukweli umesema. But the thing is, ukifanya makosa yote kwa hii, tuseme like these countries, usually, hata nikiongea tu hivi, they have the full information about what I've said about their country. Apart from that one, they don't give a shit on that. Ile tu yani, you don't know. You've been Kenya ni kuchimba na kuzika. Yeah, that's true. Do not underestimate a Kenyan. Kenyans are very little. They and are just very big, yeah. Especially people who didn't make it. They are very bitter. Utafikiri mnashare uko. Because they will not sleep. They don't know you, but they will not sleep because of you. They will hunt you to your coffin. So be very careful. I will. I'll do that one. And I usually don't go. I don't go live to do. Hivi unaniona fitness. Mimi ninaishi hapa. I removed my address from this place because it was getting out of hand. They were writing letters to the children office. They were writing letters to the police. They were writing letters to the judiciary. They were writing letters everywhere. It was getting out of hand. The police were at my doorstep all the time. Mkenya ni moto ya kuotea mbali. Atukusiki. Aunski? Yeah. Umepigiwa simu, enda WhatsApp urudi. Hello. Yeah, Wajakoya. Sema. Kisia kuna vikwazo. Anajitambua, ni mkisi anajitambua. Huyo anajitambua, huyo ame make it. Huyo ame make it. Sawa, lakini ni mama's boy. Huyo ni mama's boy na ako naive. Ako very naive. Hii dunia itaki watu naive hivyo. Itaki like mtu forward travelers. Nataka hardcore. Ata kuniumia. Ati? Wanaumia. Ata tena zinaleta gani? Halo. Halo. Yeah. Sasa hivi tunaanza kujonga kidogo. Wewe uko na kelele. Uko kwa wacho. Wewe uko na kelele. Mimi nataka kupika uji. Nataka kupika uji and then I prepare my daughter. Mtoi wangu ana nini? Anaenda kwa babake. Next week wanaanza shule. Nataka kupika uji. So, ni watu. Ebu tu niwaonyeshe hii pocket gas yangu vile ina. Ndio hiyo ina kai. And it is working perfectly.
Kwani uko kwa Ndudhi? Wajakoya? Yeah. Uko kwa Ndudhi? Ndi nafanya ni? Sisi tunasikia tu hapo upepo. You guys, nifanye nini? Nishughulikie my daughter. Mtoi wangu ana nini? Si mnaona? Pocket gas. Unaweza kwa nini? Unaweza kwa kwa pocket. Ukasafiri nayo. Ndiyo. That is how it looks like. Na inapika very normal, like a normal gas. Inatumia nini? Si inatumia gas. The pocket. This is why it is pocket. You can walk around with it. Movable. Unaweza pika nayo mpaka kwa bed. Uchomi kila kitu. Fitness amerudi. Wewe Wajakoya, hauna network. I don't know what's up with you. Na kuku disconnect. Fitness. Yes. Umerudi, sema. Mimi nataka napika uji. Ninakunywa maziwa, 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 maziwa. Aki leo nataka kufanya kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba, kuosha nyumba, kupanga nini? No, I'm moving out. So, leo ni siku ya kufua na kukunja manguo. I'm preparing to move out. Ah, to the new house. I'm moving out. Yeah, to a different city. Oh. I'm moving to a different city. But I still have time, so sina mbio. But because of my kids, wanaanza shule next week. Mm-hmm. Yeah. How do you refill? No, you don't refill. Inatumia nini? Inatumia hii kitu. Ikiisha unatupa. Ndio gas yake. Sina kidogo naona hiyo. Yeah, ni kidogo. It's only meant for emergency. Aha. It's for camping. Ukienda camping. Yes. And since I'm moving out, there is no need to buy a permanent one because I'm moving out. So, I'm going to buy a permanent one in a new house. Sarah, did you pack your things? Koko ya German. Koko ya German. Koko ya German, what's that? Ndiye sijui. So, fitness. Tumemaliza hiyo story ama? Usikue cordial sana na watu. Vile umekuwa open, unasema stories za kazi yako, nini, don't do that again. If anybody asks you about your privacy, wambie tu, that is none of your business.
na ni hivyo. Sometimes you can be very generous with information that is going to kill you. It has happened to me, so you can only learn from me. I can see that. Yeah. Usikuwe generous sana na information yako, especially on TikTok platform. TikTok platform is very, very dangerous. Kenyan TikTok is very dangerous. Kuna mtu anasema, can we risk? We risk what? We have wandering souls. Yani they are dead on TikTok, but they are still alive. They are alive, yeah. Yeah. They are very, very, very dangerous spirits on this platform. Very dangerous. I've seen the request. They are like 180 now. 180? What do they want from you? I don't know. We have psychopaths on this platform. Psychopaths, people who are very sick. Sai, I have time to read the comments. I'm reading the comments. Hey, tungekuwa kama watu wengine, kama nchi zingine, tungekuwa mbali sana. Wewe unaonanga Waganda wakipigana online? Ban. Example. Yaani si na wako wengi ni TikTok, yani hawajai na wewe pata anaongelea mtu mwingine, hawezi. Sisi. Tabia ya Kenya ya kutukanana online sijui imetoka wapi. And to, the funniest thing, wengine wana ya kufanya wakiamka nyako mpaka na shindonga ai, kwani huyo ana wazimu? Hakutoshelezwa na nini? Hakunyanduliwa vizuri? Yani mtu amejiongelesha, unapata hiyo kitu kwa vibe, unajiuliza gai, huyu sasa ananiongelelea nini huyu? Imagine mtu wako chini yako anakuadvise. Yaani mtu wako chini yako ameshinda hapo, amekuadvise and my TikTok people are sick. We have sick people. I made some videos. Somebody advising me, I went on holiday, I didn't go to Mombasa, you don't have money, I don't talk. Na mtu kama huyo, ata tu safari ya kufika from a German city to a German city imemshinda. Eh? Cause hiyo ndio kazafari. Na imagine ati umekasirisha mtu juu hiyo holiday, hiyo holiday yako au kufanya vile anataka uifanye. So the person is angry. Wa Kenya. By the way, yes, kama ulikuwa unajua mtu, I went to Kenya, nilikuwa najua mtu kwa TikTok. Nikaenda Kenya siku meet. Yes, ilikuwa vita. It was personal. Na nilikuwa naona tu mbona na why are you just insisting a lot like as man cool? Why do you want us to meet? Nimekujua tu hapa. Kwa mpole pole tuone. Umepigiwa simu tena? Na tukusiki. Kwani nimeingia wapi? I don't know. I need to check my Wi-Fi, if it's okay. Kwani hiyo ujio tutamaliza? Mpaka kesho. Ah. Kesho sitapika, nitachemsha tu.
And it is very light. Lazima niongeze. Unajua sijui kutengeneza hiyo hiyo. Nikitengeneza inakuwa kama uga. Uji. Mhm. Oa bibi, oa bibi. Oa bibi ya kupikia. Ndio hiyo. Mnaona hiyo kitu inapika perfect like a normal cooker. Kuna mtu ananiambia don't meet anyone, utarudi bila job. Mimi hapo kwa dating sipatikani. Hey. Hiyo safari ukienda ukienda Kenya, mimi nafika tu Kenya tu hivi, naenda express mpaka kwa mama yangu. Wewe ni mama's boy. Hey, I can't survive without my mom. Wewe ni mama's boy and you are very very nini. Uko naive, bibi yako atakupiga wewe. Sijui ataanza aje kunipiga. Unafaa kuoa Mluya. Aye. Mluya atanipomoa. Huyu ni mama's boy guys. Kama unajua unapenda watu, so lazima upende mama kwanza kabla hujafika kwangu. Because my mom, she's very important to me. So guys, hii kitu ukiona bwana Mluya anapenda food, mununulie umweke kwa bagi na kitungu na nyanya na tumboga, na maisha si inaendelea tu. Ya maisha inasonga. Yeah, mtu akiwa na njaa ananlish vitu zake, anapika. Yes, your mom is the final charge. Your mom ni kila kitu. Unajua aku pole, utaweza chunga usichomeke. Uji yangu lazima iwe vizuri. Unajua mama akikwambia kitu akwambie, "Eh, hiyo safari leo usiende." Wewe tu jua hiyo safari usiende, cause watu wanakuanga na very very special something there. Wamama wanaganga na kitu ngine. Now, there is no way utazawadanganya kitu. Mimi unajua mamangu siwezi mdanganya. Na atajua tu nimemdanganya. Na umekunja sura. Mimi huwa nakunjanga sura. Si ufikishie mama yako salamu. Mama yako pengine anakuwatcha hapa. My mom si mtu wa TikTok. Atafikishiwa tu. Mama yangu leo ni siku gani? Ni sahi ako church. Nyinyi watu wa SDM? No, Catholic, but ni wale wa mama wa sijui mama kanisa, sijui wanakuanga na vitu zingine kwa you know, wale wenye wanakuanga na sijui wanahitaji. Usually they meet like two times a week in the parish hivi ku na father hivyo vitu kama hizo. Thank you Jim. Nimerudi from Africa. Singekuwa unawapangia zenye wanaweka leo so, kesho so that they cannot do that. The Wi-Fi, I don't know, it's so bad.
Halafu nikakunywe uji. Mungu hata nisaidia tu. Unajipa moyo kwa mambo kama haya. Mtu anauliza 12 years anarusha nguo hivyo. Kwani unafikiria kuna mtu akora hata 15, 20 lakini but they don't know how to. Wale wenye wanapenda ku... Zile ni za wa 18, ule ni wa 18. Hizo ni za wa 18 years old. Yeye anasema wa 12. Alafu nikikuonyesha wa 13 si uta faint. My friend. Hiyo ndio inaitwanga watoto wa Europe. Lakini sometimes hata sisi wakati umechoka si unaanzia kutoaeni nguo kwa mlango huko kiingia. Ai hapana. Sio kama uko na kabati hivi. You try to be organized. What is the use of kununua kabati? Tumasi uweke manguo kwa buja bag. Si unachikuta tu like. Ai hapana. Nitajipa tu moyo. Nipange pole pole. Lakini haifai kukua hivi. Haifai kukua hivi. This has happened because I was not there. And my son also akwa alikuwa amenda alikuwa kwa babake. So you know, our wazungu pia they don't care. Ye bora mtoto amekula. Hiyo ndio muhimu. Hizo zingine ni kelele. Yeah. So na try kuzikunja, kuziweka in place. Alafu nianze kufua. Nianze kufua. Angalia. Sasa upange, uvue, uanze kupiga pasi tena, uarrange. Kazi ya... Life abroad. Si rahisi. Maisha ya nyumbani ni rahisi sana. Kwa nini? Nyumbani usiru kisikia kule, uende kule mind choma unakula huko, unasikia uende huko na you know you do what you want to do. So sisi tuko hapa tunafikiria mambo ya kazi all the time. Thank you for those who are gifting me. Watu wana kugift? Yes. It's not easy. I usually give people the, like huge gifts, but mimi hata mimi najua sijaipata gift kubwa kwa hii TikTok. Usually ni napenda ni live ndio live unajua inafaa kitu kama inafaa tu kitu kama 3 to 4 5 hours unaenda live. Sasa mimi ni mtu nikikaa 1 hour nasikia tu nimeanza ku ngorota tu nataka kulala. And unapeana gift juu unataka ama unapeana ndio watu wa ku recognize? No, I just nikiona mtu ana okay, kama najua mtu na mugift tu kama ana akona game na mugift tu a win. Alafu kama mtu ni like anafanya kitu inapenda na mugift. Unajua kuna wengine unapata mtu anaimbanga, there are some guys they have a group of singing. So mtu akiimba tu vizuri, I just give that person. Like mimi sijaguangi tu nampeana. Kwa gift napeana yeyote. Cause me I just noticed you recently. Ukini gift kwa Farid. Nilikuwa kwa Farid juzi. Yeah, that is when I noticed you. Kwa Farid kwanza nakumbuka the first shark nilikutumia ilikuwa last year.
Kuna mtu ananiambia wewe mkisi unaongea sana. Sasa mdomo ilitengenezwa ni nifanyie ni nipige filimbi na mandege. It is hard small. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.